Amazing people, welcome and welcome back to the Warrior and Witness Lifestyle Channel. It's a new day here, so leo ni ile siku mazee, leo tunaambia hii mtaa kwa heri kabisa. It's been a while, it's been like nilijianga hii mtaa mwezi wa kumi. Sido, toka mwezi wa kumi, nimekalastia mwezi wa kumi, hadi saa hii. I feel it's about time sasa ndio tunaenda kwa our new home. So today, leo kitu tumefanya nimeita wasi wa kunisaidia kumove, nilienda nikatafuta gari yenye inanisaidia kumuvisha vitu. Alafu nikaita kina bro na mabuizi wangu tu fulani, nikalipa wasi fulani, vitu zishashukishwa tayari, vitu most shaeka kwa gari ndani tayari. So vitu zimebaki ni kumalizia malizia, tunamalizia tukiendanga, si ndio? Come with me. Yeah, so guys, man, at least tunamalizia kuhamisha vitu. Unaona tunamalizia zile vitu zimebaki hapa, ni kiasi tu zile zinafaa kufikishwa huko chini, zipandishe gari alafu we hit the road, sio? Eh, uko bado ni mbali place tunafaa kwenda, but najua tutafika tu mapema, sio? So as I move from this place, at least I feel like kuna memories kadhaa zenye zimekam along na hii place. Hata kama natoka hii place, unajua kuna vitu tu siwezi sahau nazo kutoka kungumba. For instance, hii channel ya Warren and Whitney, unaona ukiangalianga vizuri, unaona ilianzishwa anga 2019, sindo? But ika fail like kwa King Fiti, but ni hapa huko nikiwa naishi Kehem huko Kenyatta Market, KU. But ni hapa Ngumba place yenye at least nimepigeo kazi Warren and Whitney channel, YouTube channel, at least ikakubali. Unaona sasa hivi tuko 70k subs, tumeelekea 100k subs. So man, that is one blessing yenye I'm counting. Another second blessing yenye account, unajua alafu nilimove in hapa like 10 months ago 2023 hapo around November. Sikwanga najuanga tu venye maisha itaenda, nilikuwa natafuta place imetulia sana pale tunaweza tulia na Whitney, ni jupia ndio tunaweza kudate like made it like for 2 weeks. Then nikampanga hii idea, nataka tuame tuende place yenye tunaweza tulia. Na hii Ngumba, it has been the place, it has been that place yenye at least una feel home, at home na kila kitu mazee. It will be bad, so many memories here, I'm gonna miss them, you know. A lot of things happened here. Hapa ndio pale Lee, baby Lee Cranston mwenyewe ameweza kuzaliwa, sasa kwa tuishi kwa hii apartment tu ya Ngumba. Ndio pale Lee Cranston ameweza kuzaliwa. Hapa tu kwa hii apartment ndio pale nimemalizana na shule kabisa, na stories za shule. So at least hata nikitoka huko Thika Road sitakuwa na feel guilty sana, vibaya sana. So that is it, man. This place I'm gonna miss it for real, but life has to go on, you know. We have to accept change when it comes, and it's about time we accepted change. So let's go to welcome, as we leave this place here, I want to welcome you guys all to our new home. So cha tuende tu pick kiti, I guess kutoka hapa tunaenda tu ku pick kiti kama tumeendanga.
ndio chaguo lako hii. Yeah, we are supposed to pick this seat and that one. We go. We get moving, right? Yes. Make sure you come shop here at Precious Furniture. Tunawafanyia kitu na siku una order leo, unangoja siku mbili unalala hivi ukiamka kesho ishamalizika. Thank you.
Wachana na hiyo ya juzi. Ani mwingine hapa anaitwa Kibet. Sasa hiyo ndio tulikuanga na yeye, hiyo ndio tulikuwa tunaishingi na wao sana. Ameanza kitai. Kama alikongo alitukaruma. Sio. So guys, finally ndo tumefika our destination. Tunafaa kuna mtu mwenye kwa nimepea key ya nyumba abaki akiosha. Na yuko. Sisi tunamngoja afike afu tuanze kuingisha vitu ndani. But meanwhile, nataka tushikishe vitu tu tuziweke hapa. Then tutamaliza, si ndio? God has been great, everything has yani kila kitu imeflow fresh, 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 fresh. Welcome to our new home, man. Raisi mpisha tuingie ndani tu. Mimi nilikuwa na uoga mingi. Je, tulikuwa tumewafuata nyuma? Huko kienda inainuka hivi. Kama ukibi. Lakini kwa rami itainuka. Eh, hiyo sasa ndio nilikuwa vitu hapa bana. Wewe jana. Jana. Kuja tuanze maneno hapa. Weka vitu hapa. Changamkeni mtachoka usiku. Mtachoka usiku. Najua visa na idea. Eh. Visa ina idea. Hizi vitu. Bado sisi tu ndio tutazitoa. Kuna watu hapa. Ama wewe mwana watu basi wako wapi tuwaite? Tuwalipe. Wao tu ni sisi tu tukata. Yana juu. Man. Ah, sasa si ni viti peke yake ndio viti. Mtangangana bwana nyinyi. Tunakuja hapa na mwanangu chini namba dera. Vuta kitu ya mboga hapa. Hadi pata. I was born in Michigan, and I wish and wish again that I was back. Again in the river that flows beside the fields of waving corn, a lonesome soul am I. Here's the reason why I wanna go back. I wanna go back to the farm, far away from home, with the milk pail on my arm. I miss the rooster, the one that used to wake me up at 4 a.m. I think your great big city's very pretty. Nevertheless, I want to be there. I want to go back to the farm, far away from home, with the mail pair. I was born in Michigan.
wish again that I was back in the town where I was born. There's a farm in Michigan, and I'd like to fish again in the river that flows beside the fields of waving corn. A lonesome soul am I, here's the reason why. I wanna go back, I wanna go back to the farm, far away from home, with the milk pail on my arm. I miss the rooster, the one that used to